tunashukuru sana kwa Uraia Trust kwa kushirikiana na KBC Radio Taifa ili kuleta msururu wa vipindi vya uongozi bora na usimamizi bora nchini, especially kuhusiana na masuala ya kikatiba. Kutoka leo msikilizaji kuendelea, tutakuwa tunakufafanulia masuala mbalimbali ya uongozi na usimamizi, na leo tunaangazia BBI, what went wrong, reggae ikasimama. Sindi wanasikia watu wakisema what went wrong. Tuingilie BBI yenyewe, tumkumbushe msikilizaji sura mbalimbali zinazungumzia nini, ili wakati bunge litaamua kufanyia marekebisho sura fulani msikilizaji anakumbuka vizuri. Na ningependa ufuatilie, usije ukasahau msikilizaji. Tuanze na sura ya pili, ya tatu na ya sita. Ni mambo yapi muhimu bimili ambayo imetajwa pale? Tukikumbuka kwamba ile BBI ilitokea wakati Rais Uhuru Kenyatta na former Prime Minister Raila Odinga walipeana mkono, alafu wakasema lazima wajaribu kutatua hii shida. Na wakiangalia, wakiweka hiyo BBI secretariat kaenda kuzungumza na watu, na watu wakawaambia kwamba kulingana na hao kuna vitu ambaye wanaona ni muhimu, lazima watabadilisha, ama lazima wazungumzie zaidi. So kitu ya kwanza walisema ni kwamba kuna ile chapter 2 ambaye hiyo chapter inasema kwamba ni about republic, ni about uhuru ama sovereignty ya Kenya. So hiyo chapter inazungumzia Republic of Kenya, inasema ni tuko founded katika value gani. Tunakumbuka kwamba kila mara kwa mara watu walikuwa nasema ukitaja Mungu sio kitu mbaya, kwa sababu hata katiba pale imeanza na kutaja Mungu. So ni kusema ni values gani, ni principles gani tuko nazo sisi kama wa Kenya, ambaye itatu guide wakati tunajaribu kubuild nation, kwa sababu tumekuwa tukisema kuna ile Kenya tulipewa na wakoloni, lakini sasa tunataka kuwa na ile Kenya ambaye kila mtu anafurahia kuwa Mkenya, anajigamba kwamba yeye ni Mkenya. So hiyo ndio hiyo sura, hiyo chapter 2 ambaye inazungumzia hiyo. Tena hiyo chapter inazungumzia mambo ya regional integration. Tunakumbuka kwamba kitu muhimu imekuwa tena sana hapa Kenya ni kwamba tumekuwa tunasema hatuwezi tukasahau wale wenzetu wale wako within the East African integration. Tumeona siku hizi hakuwezi kuwa na mkutano ambaye watacheza Kenya national anthem peke yake. Kwanza wanaanza na ya Kenya, baada hiyo wataenda na East African anthem. So hiyo regional integration pia, hiyo chapter 2 inazungumzia hiyo umuhimu. So hiyo mabadiliko ambayo BBI ilikuwa inapendekeza inaguzia hayo. Ukienda pale kwa chapter 3 inazungumzia wakati sasa tumezungumzia hiyo Kenya ambaye tunajigamba kwamba ni nchi yetu. Wewe kama Mkenya, wewe kama mraia, sisi kama uraia tunajigamba sana, tunasema lazima raia jue haki yake. So hii chapter ama hii sura number 3 inazungumzia citizenship. Ni haki gani uko nazo pale kama citizenship, ni njia gani ambayo utapata hiyo citizenship. Na BBI ikienda pale ina identify vitu ambaye zitahakikisha kwamba pia zile responsibilities ama zile ethos, zile values ambayo uko nazo kama Mkenya, ni njia gani ambaye zitaandikwa pale katika ile sura ama hiyo chapter ya kuleta ile utu ama ile umoja pale katika Wakenya. Kwa sababu tulikuwa tunasema kitu moja shida tumepata kama Wakenya ni wakati tunaenda uchaguzi tunasahau kama sisi ni Wakenya. So ni njia gani ambaye tunaweza tukakuja pamoja kama Wakenya. Ya mwisho ambaye nazungumzia kwa wakati huu ni ile Bill of Rights. Bill of Rights Wakenya wanajua sana. Hiyo ni chapter 4. Bill of Rights imefanya tunaenda kotini mara kwa mara. Tumeona koti ikiamua vitu na ikisema kwamba kulingana na Bill of Rights, kulingana na haki ya Wakenya, hii ni kitu ambayo haiwezi katendeka. Hata juzi tumekuwa tukizungumzia mambo ya tax ya fuel. Tukasikia watu wameenda kotini, koti imesema kitu fulani. Tunajua kwamba kila kitu serikali ikiamua, Wakenya wanakimbia wanaenda kotini, wanasema haki yangu imetengwa kulingana na hii sheria, na hii sheria inaenda kinyume ya haki yangu. So BBI tena ilikuwa inaguzia hiyo Bill of Rights kwa njia ambayo tutasema kwa show nyingine, lakini pia hapo imeguzia. Nijakoko Bi Helen, tuzungumzie sura ya 7, 8, 9 na 10 kwa kifupi sana, inagusia masuala yapi?
Wacha nirudi nyuma nianze na sura ya sita. Katika sura ya sita, sura ya sita ya katiba inazungumzia mambo ya uongozi na uadilifu, yani leadership and integrity. Na utakuta imeangazia mambo mingi, mambo ya corruption, ama vile watu wa serikali, watu ambao wanafanya kazi kwa serikali wanafaa kujilinda na kujiheshimu wakati wanapo toa services kwa watu. Kwa hivyo kwa BBI ilikuwa inaongeza kwamba bunge itapitisha mswada wa kisheria ili kuharakisha kesi za ufisadi. Na leo tu kwa sababu tu tunaangazia vile BBI imeguza some of the chapters, tutaingia kwa undani kwa zile show ambazo zitafuata. Kwa hivyo hiyo ya sita ilikuwa mambo ya uadilifu na uongozi. Tukienda kwa hiyo ya saba, kwa katiba chapter 7 inaongea mambo ya mfumo wa kupiga kura. Kwa BBI? Hapana, hiyo ni ya katiba. Okay. Unajua uraia huwa tunaangazia katiba. Na hata sasa tukiongea mambo ya BBI, tunafuatilia vile BBI ina affect katiba. Yes. Kwa hivyo katiba ndio msingi wetu. Alafu sasa sisi tunaangalia vile ime affect. Kwa hivyo ukiangalia chapter 7 ya katiba, huwa ni mambo ya election, sheria za kupiga kura, malengo ya tume huru ya uchaguzi na mipaka, vile watasajili watu, kama tunajua next week wanaenda kuanza kufanya usajili wa watu na vile watu wanapiga kura. Kwa hivyo tunajua kwamba katika BBI kuna zile suggestions ambazo zinatolewa. Kwa mfano, kulikuwa na hizi 70 constituencies. Unakumbuka? Zile ambazo zimetajwa katika BBI zitaongezwa kutoka 290 tukue na 360 constituencies. Kwa hivyo unaona hiyo chapter inakuwa affected kama BBI itapita. Itamaanisha kuna vile hizi constituencies zinafaa, maeneo yataongezwa, kwa hivyo tutakuwa na wabunge wengi zaidi na itabadilisha sasa kupiga kura itakuwa affected. Tukienda chapter 8, chapter 8 ya katiba huwa inaongea juu ya parliament ama vile bunge inafaa kukua composed. Unajua vile tuko na members fulani, wangapi wako nominated, wangapi wako nini, wako elected kutoka kwa counties wakikuja. Kwa hivyo sasa BBI kuna zile changes zilikuwa zina make kwa Senate. Kwa mfano BBI ilikuwa inasema tutakuwa na senator wawili wawili kutoka kwa kila county. Ni 47. Tukue na senator mwanaume na senator mwanamke. Kwa hivyo itabadilisha, tutakuwa na senators 94. Lakini sasa wale walikuwa na nominatiwa wanawake sasa hawatakuwa nominated. So kulikuwa na hizo changes ambazo BBI ikipita lazima kuna hizo mabadiliko zitafanyika. Tukienda chapter 9. Chapter 9 ya katiba ndio inasimamia, inasema vile president ni nani na vile atakuwa deputy wake ni nani na vile atakuwa ministers ama cabinet secretaries ni kina nani na ni wangapi na vile watakuwa. Kwa hivyo katiba BBI inaguzia hiyo chapter. Kwa sababu kama sasa unakuta BBI ina propose cabinet secretaries wakuwa kitoka kwa bunge kama vile ilikuwa zamani. Ukikumbuka ile miaka ya zamani, rais alikuwa na watu wakishaingia kwa bunge ndio rais anatengeneza cabinet yake. Alafu sasa anateua watu wengine kutoka kwa bunge. Saa hizi tuko na professionals, watu tofauti wenye hawako kwa bunge. Kwa hivyo ni kama tunarudi kwa ile system ya zamani ikiwa BBI itapita. I like that. Ufafanuzi mufti sana. Natumai kwamba unaelewa msikilizaji ufafanuzi huu wa kufurahisha sana ambao unafanywa hapa na Mili Luanga na Helen Mudora kutoka Uraia Trust kuhusiana na vile katiba ilivyo na mapendekezo yaliyo kwenye BBI ya kubadilisha ile katiba. Mili Luanga na Helen Mudora wote wamekuja hapa kwa hisani ya Uraia Trust tuzungumzie masuala haya. Na sasa tuko katika sura ya ngapi leo hii? Tuko katika sura ya 11, 12, 13, 14 na 15 ya katiba. Inazungumzia masuala yapi na BBI inapendekeza nini? Kwanza nikirudi nyuma kidogo nianze pale ile sura ya 10. Sura ya 10 inazungumzia kitu muhimu sana kwa Wakenya, judiciary, mahakama. Na pale kwa mahakama tunajua umuhimu wa mahakama. Pia tutakumbuka kwamba BBI ilikuwa inapendekeza
mabadiliko kidogo kwa mahakama. Wale walisikia court of appeal wakizungumza wakitoka maoni yao, walisikia jaji mmoja kati yao akizungumzia mahakama na akasema kwamba BBI ilikuwa inasema ama inatarajia ama inapendekeza kwamba kuna vipengele fulani ambaye itabadilisha uhuru wa hiyo mahakama. So kwa hizo vipindi vingine tutazungumzia kwa undani ni njia gani ambaye ilikuwa inapendekeza na ni njia gani ambaye labda katika zile bills ambaye bado ziko labda inaweza ikakuja mbele ama iwezi, ni kitu ambaye lazima iende kwa referendum. Hiyo wakiendelea kusikiza, na tunajua wataendelea kusikia, watasikia kwa hiyo show ingine. Sasa ukikuja pale katika sura ya 11 pale inazungumzia ile kitu ambaye Wakenya wanapenda sana na wameshika ama wamehold dear, tukisema kwa kizungu wana hold dear, ni ugatuzi. Ugatuzi ndio hiyo chapter 11 inazungumzia ni njia gani ambaye tutahakikisha kwamba ile power imetoka pale national level na iko pale chini. Na ugatuzi sio ile county government peke yake, ni ugatuzi ni county government, huyo governor na executive yake pamoja na county assembly, kwa sababu kuna hizo arms bill za government ambaye tumepeleka pale chini karibu na mwananchi, na hiyo ni executive na legislature. So tukasema siku hizi pale katika county pia kuna legislator wanatengeneza sheria, na pale wale pia ni honorable members wale wanakaa pale, wale MCAs. So hiyo ndio chapter 11 inazungumzia. So tutaona ni njia gani ambaye BBI ilikuwa na proposals ya kuhakikisha kwamba yani ya kulenga kubadilisha hii chapter ama hiyo sura 11, kwa sababu tutakumbuka tutaenda kwa ndani kwa hizo vipindi vingine, lakini tunakumbuka kulikuwa na zile pendekezo tumeisikia hata leo watu wanazungumzia sana kwamba CSS wengine wawe wanatoka katika MPs. Tukasema pia wale at the county level, wale ma executive officers wengine watakuwa wanatoka pale katika MCAs. So hizo ni mazungumzo tutaendea kwa undani wakati mwingine, lakini chapter 11 ni chapter muhimu na pia ilikuwa inaguzwa na hiyo BBI. Chapter 12 ya constitution ni zile principles ya public service. Public service ni kitu muhimu sana, kwa sababu kila mtu anataka kienda pale katika ile public office yeyote ile, lazima apate ile service ya kumweka afili yeye ni Mkenya na na haki ya kwenda pale na kupata hiyo service, kwa sababu ni haki yake. Hiyo ofisi iko pale kwa sababu ya ushuru yake. So BBI pia ilikuwa inalenga kubadilisha hiyo, kuhakikisha kwamba zile resources ambaye zitatumika pale katika public service ni ya kiwango gani, mambo za budget na kadhalika. Tunajua kuna ile proposal wa Kenya wengi walikuwa napenda sana, ile 15% iende ikawa 35%, tutaguzia kwa ndani hiyo kipindi kingine, lakini pia hapo BBI ilikuwa inaenda kuguzia. Muhimu sana ugatuzi, resources ya kuhakikisha kwamba public service inapatia ile service ambaye Mkenya anatarajia, pale inaguzwa pale hiyo chapter 12. So kuna zile amendments ama zile proposals BBI ilikuwa nazo, kwa kifupi kama ile ya prime minister, na huyo prime minister atajihusisha vipi na hiyo mambo ya security council. So tutazungumzia zaidi baadaye, lakini naguzia pale. Okay. Na 15 ya mwisho ninazungumzia kwa wakati huu ni zile independent offices, ambaye tumekuwa tukisema katika Kenya kila mtu anajua, tukienda shule tunaambiwa three arms of government, kuna executive, legislature na judiciary. Lakini sasa Kenya wakati tulipitisha hii katiba ambaye tunaangaza sana, ni tukasema kuna a fourth arm of government, hizo independent offices ambaye zinaweka check hizo executive, inaweka check kwa hizo arms zote zingine, na inahakikisha kwamba ile kitu ambaye Kenya anataka imependekezwa kwa njia ambaye inafaa. So hizo offices pia hiyo ni chapter 15, na hiyo chapter 15 pia BBI ilikuwa na proposals ambaye iguzie kidogo kwa hizo namba za commissioner.
tunajua kulikuwa na ile swali commissioners lazima wawe namba gani, wakuwe representative of regions. So kulikuwa na hiyo pendekezo ya BBI ya kuiguzia ni namba ya commissioners, ile minimum na ile maximum ambayo itakuwa pale. All right. Kwa kifupi, zungumzia sura ya 17 na ratiba ya 3 ya katiba ya Kenya na mambo muhimu ambayo BBI inataka kurekebisha. Chapter 17 ama sura ya 17 inaangazia vile katiba inafaa kutafsiriwa ama kutekelezwa. Kwa hivyo wakati katiba iliundwa ikawekwa pamoja, kukawa na hiyo chapter ambayo ilikuwa inasema sisi kama Wakenya tukitaka kutafsiri hii katiba ama kutekeleza hii katiba, kuna zile mambo ambazo zimewekwa, hivi ndio tutafuata. Na katika BBI, kwa sababu kumbuka BBI ilikuwa inataka kuongeza prime minister na 2 deputies, kwa hivyo ikiwa hao wataungwa katika serikali, kwa hivyo kuna hiyo mabadiliko ambayo lazima yatafanyika. Kwa hivyo utakuta hiyo chapter ina utekelezaji wa hiyo chapter itaguzwa. Kuna hiyo ratiba ya 3, hiyo ratiba ya 3 ya katiba pia, ambayo ni zile oaths ama zile viapo. Kwa sababu ukiangalia katiba hapo mwisho, kuna hiyo chapter ama hiyo schedule ambayo iko na oath ya president. Naona sasa ile president anaenda kuchukua kiapo, huwa anasoma inatoka kwa hiyo katiba. Deputy president naye anasoma yake, wabunge nao wako na zao zile watasoma. Kwa hivyo kwa sababu kama tutaunganisha prime minister na deputy, na kama kwa judiciary kutakuwa na ombudsman, hao wote watakuwa wamewekewa oath zao zitaunganishwa katika katiba. Kwa hivyo katika hiyo schedule. Kwa hivyo sasa hizo pia zitabadilika. Kwa kifupi tu sasa hapo ndio tutamalizia, lakini hiyo wiki ambazo zinakuja tutakuwa tukifuatilia hii kwa undani. Tunaenda kwa chapter moja kama ni hiyo ya citizenship, tunaongea kwa undani na tunaulizwa maswali. Leo ilikuwa tu kama kuguzia overview. Neno lako la mwisho kabisa kuzia na mazungumzo leo unapoondoka bi Helen? Yangu ya mwisho ni kusema kwamba sisi ni Wakenya, na sisi kama Wakenya lazima tujihusishe na mambo ya uongozi wa nchi hii. Tusikae tu nyuma na kusema nani atatuendea katika kotini ama nani atatusaidia. Hata sisi, katiba inapatia kila Mkenya uhuru wa kuchukua nafasi ya kuangalia vile serikali yetu, kama ni ya ugatuzi ama ni serikali kuu, vile inaendeshwa. Kwa hivyo tujihusishe sana na mambo ya governance, kwa sababu hiyo tu ndio njia moja ambayo tunaweza fanya viongozi wetu wafuate sheria. Asante Bimili Lwaka. Asante sana. Kitu ya mwisho ningependa kusema leo ni kwamba Wakenya tukumbuke, lazima tukae macho. Tukikosa kukaa macho, kutakuwa na mabadiliko na tutaelewa mabadiliko inamaanisha nini. Wakati itaanza kutufinya, ndio tutasema sasa tunafinywa, alafu tutaanza kulia. Na njia moja kukaa macho ni kujua. Ndio maana sisi tumejitolea kama uraia kuja kuwazungumzia na muelewe. So tafadhali mkuje wiki inakuja, alafu tusikize. Tukienda in details katika hizo chapters zile ambaye tutazungumzia hizo mabadiliko. Very well, asante sana. Wiki jayo msikilizaji, tutaendelea kuangazia kwa kina marekebisho haya kama ilivyopendekezwa kwenye BBI, na kukuwezesha kuelewa zaidi mapendekezo na kufanya uamuzi sahihi wakati wa kupiga kura. Shukran sana kwa Milly Lwanga, Helen Mudora, Uraia Trust na Radio Taifa kwa jumla, bila kumsahau producer wa kipindi hiki ambaye ni Rebecca Cherotich, na mpiga picha na video wetu ambaye ni Jackson Mnyamwezi, ambaye ataziweka kwenye YouTube ili uweze kufuatilia kipindi hiki baadaye. Asante sana kwa kuwa pamoja nami.